Kwa jina naitwa Richard Paul kutoka Kilimo Kazi Group. Tunapatikana Morogoro. Sisi ni watengenezaji wa teknolojia ya solar dehydrator inayosaidia katika kupunguza changamoto ya upotevu na uharibifu wa mazao baada ya kuvuna, hasa mazao ya horticulture. Teknolojia hii inamsaidia mjasiriamali kuongeza thamani ya bidhaa zake, hasa katika mboga mboga, matunda pamoja na viungo. Anaongeza thamani ya mazao hayo kwa kuyanyausha, kisha kusaga na kuyahifadhi kwa muda mrefu. Kwa kufanya hivyo, inamsaidia mjasiriamali kwanza kuepukana na msongo wa mawazo unaotokana na kuyumbayumba kwa soko au kuporomoka kwa bei. Mkulima au mjasiriamali akishasindika hizi bidhaa zake kwa kutumia teknolojia hii, basi inamsaidia kufanya biashara yake katika hali ya utulivu. Pale anapoona kwamba bei imeshuka, kwa kuwa tayari ameshazisindika na zipo katika ubora wa hali ya juu na zinaweza zikakaa kwa muda mrefu, basi atasubiri mpaka hapo bei itakapokaa na kuweza kuiuza. Lakini cha pili, teknolojia hii inatusaidia sisi vijana kuweza kujiajiri. Kama tunavyofahamu, tatizo la ajira limekuwa ni kubwa. Wasomi wamekuwa ni wengi kiasi ambacho serikali haiwezi ikatuajiri sote. Hivyo kwa kutumia teknolojia hii, vijana tunaweza tukajiajiri katika sekta ya kilimo, hasa katika miradi mbalimbali. Kwa hiyo ni teknolojia ndogo na nyepesi, lakini mjasiriamali anaweza akafanya miradi mingi kwa wakati mmoja na kwa maeneo mbalimbali.